Natambua uwepo wa viongozi wote walioko meza kuu, lakini nimefurahi pia kusikia kwamba tuna wadau muhimu mbalimbali ambao wako katika chumba hiki ambao watakwenda kutusaidia kuona namna gani hivi viunzi viwili vitakuwa bora na vilete manufaa katika sekta ya elimu. Nimefurahi kusikia kwamba bodi nyingine za kitaalamu ambazo wenzetu wana uzoefu wa internship wako pamoja na sisi. Wao watatuambia uzoefu wao ukoje na namna gani tunaweza tukajifunza kutoka kwenye uzoefu wao kuboresha mafunzo ya internship especially kwenye sekta ya elimu. Nyote mtakumbuka, sikumbuki kama kuna historia ambayo inatuambia walimu wa Tanzania huko nyuma walikuwa wanakwenda kwenye mafunzo ya internship kabla ya kuingia kazini. Sijui nani ana hiyo kumbukumbu. Hatujawahi kufanya hivyo. Lakini sekta nyingine mbalimbali, taaluma nyingine mbalimbali zinafanya hivyo. Kwa nini sasa mwalimu ambaye ndiye anazalisha wataalamu wa sekta nyingine mbalimbali yeye hana fursa ya kufanya hivyo? Mimi nafikiri tulikuwa tumechelewa au haikuwa wakati mwafaka wakati huo. Lakini sasa kwa kufuatia maboresho ya sera ya elimu, wote mtakuwa mnayafahamu, swala hilo limepewa umuhimu wa hali ya juu. Mara nyingi tumesikia waajiri wanapopokea wahitimu wetu wanatuambia wahitimu wenu hawana ujuzi wa kutosha kuingia kazini. Na tumejifunza kupitia taaluma nyingine ambazo zina internship. Nafikiri pale ndipo mhitimu anapikwa vizuri, ili akitoka akienda kazini anakuwa tayari, ana utayari wa kuingia kazini. Unaweza kubaki darasani ukapewa maarifa, lakini unapokuwa kwenye kiwanda chenyewe, kiwanda cha darasani, kiwanda cha uzalishaji, kiwanda cha hospitali, pale ndipo unapojifunza uhalisia wa kazi yenyewe. Kwa mimi nimefurahi sana, tuna wadau wengi mbalimbali ambao tayari wana uzoefu wa kufanya internship, lakini pia labda wameweza kuratibu uwepo wa wataalamu wa kujitolea katika sekta zao wanazosimamia. Nimefurahi pia kwamba tuna wataalamu wengine kutoka kwenye wizara mbalimbali za kiserikali, na hili jambo sasa linaonekana sio jambo la sekta ya elimu, ni jambo la kitaifa kwa ujumla wake. Kwa hiyo ninawashukuru sana wadau wote ambao mmejumuika nasi. Vyuo vikuu mmekuwa na mchango mkubwa sana katika maboresho ya kinachoendelea katika sekta ya elimu, sababu tunajua kule ndio tunaibua umahiri mzuri kupitia tafiti ambazo mnazozifanya. Kwa hiyo vyuo vikuu, vyuo vya walimu, tunawashukuru sana kwa kuwepo hapa siku ya leo. Vyama vingine vya kitaalamu nimesikia TSC, wamiliki wa shule wako hapa, nanyi tunawashukuru sana kwa uwepo wenu. Vile vile wadau wetu wa maendeleo. Unajua wadau wa maendeleo mara nyingi unaweza ukahisi kwamba tunashirikiana nao kwa ajili ya kupata fedha tu. Lakini kwa kweli kupitia ushirikiano wetu na wadau wa maendeleo tunapata technical inputs nyingi katika kile tunachokifanya. Nimefurahi kusikia tuna Educate, tuna JICA, tuna KOICA, tuna World Bank. Kwa kweli hawa ndio wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba yale mageuzi ambayo sekta imedhamiria kuyafanya, na tulifanya pamoja na wao kwa kweli. Kwa sababu wakati tunapitia sera na mitaala, wadau hao walikuwa pamoja na sisi kuhakikisha kweli maboresho ambayo tunaweka katika mfumo wa elimu yana reflect pia kile kinachoendelea katika dunia nyingine. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wa maendeleo na washiriki wote ambao mmehudhuria katika kikao hiki cha leo. Nimshukuru pia mdau mmoja wa maendeleo kupitia SIDA ambaye anaratibu programu ya kuboresha kada ya walimu
GPE-TSP kwa kuwezesha maandalizi ya viunzi hivi. Ukweli ni kwamba mtakumbuka tuna viunzi vya namna hii, lakini kwa kweli vilikuwa havi-address mahitaji ya kimitaala au mahitaji ya kisera ambayo imeidhinishwa. Kwa sasa hivi msio na wasiwasi, ni peni yangu tumeanguka. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuandaa viunzi, framework ndio kiunzi, kuandaa viunzi ambavyo kwa kweli vitasaidia kutekeleza mitaala tuliyoipitisha na sera iliyoidhinishwa katika upana wake. Ndio maana nataka kuwaambia kwamba hizi documents sio mpya sana. Ni documents ambazo tulikuwa nazo, lakini zinaenda kuongezewa ubora ili ziweze kuleta thamani zaidi. Kwa hiyo mradi wetu wa GPE-TSP umefadhili tukio hilo, kwa hiyo tunawashukuru sana. Kama mnavyojua utekelezaji wa sera kwa kweli unahitaji nyenzo mbalimbali nyingi tu, na sasa hivi wizara kwa kweli ipo katika harakati nyingi za kuandaa tools mbalimbali za utekelezaji wa sera hii ambayo imeidhinishwa pamoja na mitaala yake. Sasa kufuatia kwa kuboreshwa kwa mitaala, kwa kweli kumeonekana uhitaji wa kuwa na sifa tofauti za walimu wanaofundisha katika shule za msingi na sekondari, lakini pia kumekuwa na uhitaji wa kuwa sasa na internship, kuwa na mafunzo ya vitendo kabla mtumishi mhitimu hajaingia kazini. Lengo kwa kweli ni kuboresha taaluma na wanataaluma wanaopitia katika ngazi ya mafunzo ya walimu ili waweze kuwa na umahiri wa kutosha na maarifa ambayo yataenda kuwasaidia walimu hao kutoa maarifa na kufundisha wanafunzi wetu vizuri ili malengo yale yaliyotarajiwa yaweze kupatikana. Nyote mtakumbuka serikali yetu imeendelea kuwa inaboresha taaluma mbalimbali kwa kupitia mafunzo ya walioko kazini in service, lakini pia mafunzo kwa wale ambao hawako kazini. Na kwa upande wa mafunzo ya walimu, kwa kweli tunajua kupitia MEWAKA kwa wale walimu waliopo makazini, walimu wakuu mlioko hapa, maafisa elimu mtathibitisha hili, walimu walioko kazini sasa hivi kupitia MEWAKA wote wameendelea kuboreshewa umahiri na ujuzi wao katika kufundisha. Tanzania sasa hivi tunaitwa katika dunia mbalimbali, mikutano mbalimbali, kutoa uzoefu wetu namna gani MEWAKA imeboresha matokeo ya ujifunzaji na ufundishaji. Tanzania ni role model. Naongea hivi na Jema ananiangalia. Mara nyingi nchi yetu imekuwa inaalikwa kwa kweli kwenda kutoa uzoefu wa MEWAKA, na tunajipongeza kwa hilo, lakini tunakubali kwamba huu mfumo wa MEWAKA, mafunzo ya walimu kazini, bado nao unahitaji kuboreshwa zaidi. Sasa hivi umeweza kutuletea matokeo mazuri, lakini tunajua ukiboreshwa vizuri zaidi utaleta matokeo mazuri makubwa zaidi. Kwa hiyo mfumo huu ni mzuri na tunaendelea kuboresha ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ya ufundishaji na ujifunzaji. Lakini kwa wale ambao hawapo kazini sasa, hawa tumeboresha mitaala walimu, mitaala ya walimu imeboreshwa, na katika maboresho hayo kuna hitaji sasa la kuwa na internship. Lengo kuu ni kuandaa vyema wahitimu wa mafunzo ya walimu, yani wale wa pre-service, na kuhakikisha kuwa wanapata uzoefu wa kutosha na stadi stahiki za mbinu za kufundisha katika kutekeleza majukumu yao hata kabla ya kuajiriwa. Hatua hii inadhihirisha hitaji sasa la kuandaa rasimu ya kiunzi cha mafunzo ya walimu kazini kabla ya ajira,
na leo nafurahi kusikia kwamba mmeshaanza kukifanyia kazi na mtaendelea kutolea maoni kiunzi hicho. Ndugu washiriki, serikali inatambua uwepo wa nguvu kazi ya walimu au wataalamu wa kada mbalimbali wanaojitolea kufundisha katika ngazi zote za elimu kwa lengo la kuimarisha ubora wa elimu inayotolewa. Nyote mtakumbuka na mnafahamu tunahitaji kuboresha idadi ya walimu katika shule zetu. Lakini tunafahamu upungufu uko maeneo mbalimbali. Lakini tuna wale ambao wameshahitimu na hao wako tayari, na tunawashukuru sana vijana wa Kitanzania ambao wamehitimu na wako tayari, pamoja na kwamba hawajapewa ajira rasmi, lakini wako tayari kwenda na kutoa huduma ya kufundisha katika maeneo mbalimbali. Wamekuwa ni msaada mkubwa katika kutatua ile changamoto ya upungufu wa walimu katika sehemu nyingi tu hapa Tanzania. Na niliuliza nikaambiwa idadi yao ni kubwa tu, to the tune of 30,000. Wapo walimu ambao wamehitimu na wanajitolea katika shule mbalimbali. Kwa hiyo hao vijana tunawashukuru. Tulikuwa na mwongozo wa kujitolea na wengi huenda mmeuona, lakini mwongozo huo ulikuwa umezingatia tu walimu wa kujitolea ambao wanatoka ndani ya Tanzania. Lakini tunafahamu duniani huko kuna wataalamu wengi, walimu wengi, kwa kupitia mashirikiano ambayo nchi yetu na mashirikiano na nchi nyingine wako tayari kuja na kutoa ujuzi wao wa walimu katika fani mbalimbali hapa Tanzania. Lakini hatuna mwongozo. Labda mwongozo tuliokuwa nao ni ule wa ofisi ya ajira na kazi, probably wana mwongozo, lakini tunahitaji kuweka specific kwa ajili ya sekta ya elimu. Kwa hiyo ninaamini washiriki na viongozi wenzangu mmeona mwongozo huo ambao unaenda kuandaliwa, ili kwa kweli tuwe na mwongozo ambayo kila mwalimu, kila mwenye fani mbalimbali anataka kuja kufundisha ndani ya nchi yetu kutoka nchi yoyote anaweza kautumia, na sisi tukatumia kabisa kuregulate ujaji au upangaji wa walimu hao wa kujitolea ambao wanatoka nchi nyingine nje ya nchi yetu. Ukweli tulikuwa India mwezi Januari, Disemba, na India iko tayari kuleta walimu wa amali. Nafahamu wenzetu kule wana uzoefu mkubwa sana wa kufundisha masomo ya amali, na wako tayari kuja kuleta kuleta wataalamu wao, lakini tunawaleta kwa kutumia mwongozo gani? Kwa kweli tunatamani sasa mwongozo huu ukamilike haraka sana, ili wale wadau na nchi rafiki ambazo ziko tayari kutusaidia kuleta walimu wa fani mbalimbali. Mathematics, wengi mnajua tuna uhaba wa walimu wa hesabu na hisabati, tuna uhaba wa walimu wa amali. Kwa hiyo kupitia mashirikiano na nchi yetu na nchi nyingine, tunao wadau ambao wako tayari kuja kufanya kazi ya ufundishaji katika shule zetu. Kwa hiyo mwongozo huu kwa kweli utaweza kutusaidia kabisa katika kuratibu walimu ambao wanakuja nchini kwa ajili ya kujitolea kwenye fani mbalimbali, na pia kuratibu hata walimu wa ndani ambao wataendelea kujitolea kufundisha katika shule zetu mbalimbali. Kwa hiyo ninawashukuru wote kwa kuja na kuwa tayari kutoa uzoefu wenu na ujuzi wenu wa namna ya kuboresha hivyo viunzi viwili, na tunaamini nyinyi mtakuwa ni sehemu ya historia katika sekta ya elimu, kwamba tulikuwa na wataalamu bobezi ambao kwa kweli walitusaidia kuandaa viunzi hivi, na sasa tunaona mafanikio makubwa sana katika sekta ya elimu. Niwaambieni jamani, kwenye sekta ya elimu tupo kwenye mabadiliko makubwa, na kuna wakati hata unajiuliza hata ujui hiki ambacho mmekisema kwenye sera kitatendeka namna gani. Lakini kupitia wataalamu kama nyinyi tumeweza kupata majibu mbalimbali ya namna ya kutekeleza matamko mbalimbali ambayo tumeyataja katika sera yetu ya elimu na mafunzo. Kwa hiyo ninawashukuru kwa kuendelea kujitolea kufanya hii kazi, na kama nilivyoambiwa kwamba tutaendelea kutoa maoni kwa siku 7 zijazo
lakini wito wangu kwenu ni kuwaomba kwa kweli toe hayo maoni mapema na kazi ikamilike mapema. Tayari kuna wadau na walimu mbalimbali wako tayari kuja kwa ajili ya kusapoti sekta ya elimu nchini. Kwa hiyo tuwe na mifumo ya kitaifa, mifumo ya kiserikali ambayo itawasaidia kuweza kutoa huduma katika nchi yetu. Kwa hiyo niwasihi sana mtoe maoni yenu kwa wakati ili dokumenti hiyo iweze kukamilika kwa wakati ili iweze kutumika. Ninawashukuru pia wenyeji wetu NACTIVATE. Hapa pamekuwa ni nyumbani na wadau wengi nafikiri watakuwa washafika eneo hili. Tunapokuwa na matukio tu wao wako tayari kutuhost. Kwa hiyo tunawashukuru sana NACTIVATE kwa ukarimu wenu, lakini pia na nyinyi tunajua mnaendelea michakato inayoendelea hapa itasaidia pia taasisi ambazo mnazisimamia, taasisi za mafunzo ya ufundi stadi na technical training. Naamini hivi viunzi viwili vitaenda kuwa na manufaa katika kazi zenu za kila siku. Naomba nizindue tu utolewaji wa maoni juu ya viunzi hivi, na naamini hata tutakapoanza kutumia bado patakuwa na maoni, kwa sababu sasa tunavitumia, tunatoa maoni kwenye makaratasi, lakini vitakapoanza kutumika kwa kweli naamini tutakuwa na maoni mengi zaidi. Kwa hiyo niwasihi muendelee kutoa maoni yenu hata pale ambapo vitakuwa vimeanza kutumika. Kwa hiyo naomba niwakaribishe tuendelee kutoa maoni na niwatakie kazi njema.